Na hii uwanja inakuanga very special. Ikitangazwa kitu hiyo ndio mwisho. Na DCC wetu. Sasa sikia, kutoka kesho asubuhi, mwaga pombe zote, shika watu, hata hii den. Wasaya walikuwa wamekuja kusema hiyo den sijui ni nani. Hakuna ya mtu, hiyo ni ya pombe, rarua hiyo. Sasa kutoka kesho asubuhi saa 2 kamili, enda mwaga pombe yako, usifiche kwa sababu itapatikana, pombe kusha lulunga. Kutoka leo Kizalu, kwanja tuya na mkutano ingine. Mtu wakilia, minaambia si mmejistaki siku ile. So, hakuna pombe, kama unakunywanga kutoka kesho uwe mkristu, wachana na pombe. Tumepata new OCS na new sipo commander. Na nimechunguza kidogo kidogo story yao, wa mahali walitoka, waliweza kumaliza pombe. Wakishikana na DC wetu, washikane na hii watu yote tuweze kumaliza hii pombe ndio watoto yetu wasome. Na tunajua ya kwamba watu ya Murang'a, watu ya pande zingine wamekufa kwa sababu ya pombe haramu. Hata hapo Lulunga kuna pombe haramu inakuwa kama mchezo. Pombe haramu inafanywa kama mchezo. Ufisadi ingine yote inakuwa kama mchezo. Bwana Commission, bwana Your Excellency, this is your home and we must at least put some order in this place. Jambo la pili ambayo itasaidia mradi hii kuinuka na kuendelea ni school introduction ya school feeding program. Na Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya miradi hizi ambazo tumezungumzia hapa. Hapa Lulunga kwa mwaka mmoja tumeweza kuweka miradi 20 hapa Lulunga. Umeweza kutupatia basari. Na hii ward ya Lulunga imekuwa ward ya pili baada ya Loita kugawa basari. Wananchi nataka kuwauliza, je, tumepata hiyo basari? Ndio mheshimiwa gavana aweze kuona. Hii ni ina basari. I want to request teachers who are working here. Hii facility yote ikipatikana, alafu nyinyi mcheze, it will not be of any good. Let the society, let this community get what it's mandated to get, because His Excellency and the MCA have tried their best to provide us with such a good facility. Naomba na tutakuombea Mungu ng'ang'ane njia zote tuanzishe ule Ntutu porridge for young scholars. Ndio waweze kusoma kwa bidii, and I know with your proper management that one is achievable.